Ndugu mtazamaji, kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli hii ya Ujenzi Unaendelea, leo tupo Shinyanga. Tulikuwa Mbeya, tumetoka Mbeya, tumerudi Kigoma, sasa hivi tupo Shinyanga. Hapa Shinyanga tunafanya upawaji wa nyumba hii hapo unayoiona. Kwa hiyo endelea kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utaona namna gani tunafanya kazi kwa haraka na kwa weledi kabisa. Kwa hiyo usichoke kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Na pia unaweza kutupata kwa namba za ofisi yetu 0766555867. Tutakufanyia kazi kwa haraka na kwa wepesi. Tupo Shinyanga, wilaya Kahama. Asanteni, karibuni sana. Sehemu moja inaitwa Mungura.